anajua alishindwa. Na ndipo sasa wakati sisi tulikubali ya kwamba basi turudie. Unajua alikuwa anafikiria ya kwamba sisi ni kama yeye. Kwa sababu kama ingekuwa yeye, vita ile mungeona taifa hili la Kenya ingekuwa ingine. Lakini sisi tukasema hatuna haja na vita, turudie. Akashangaa. Tukatangaziwa siku ya kufanya uchaguzi tarehe 17 mwezi ujao. Mtu wa kwanza kusema hataki hiyo siku ni Raila Amolo Odinga, ule ambaye anasema ati alinyang'anywa. Sisi tumekubali kukutana na yeye kwa debe mara ya pili. Yeye anatuambia ya kwamba yeye mbele ya masharti ile ambayo ameweka itendwe hata ingia katika debe. Tuamwambia hivi kwa heshima kubwa sana na kwa utulivu, Raila Amolo Odinga, kama wewe huko tayari kuingia kwa debe ambayo inasimamiwa na tume huru ya uchaguzi wa Kenya, weka kando, sisi tuende Kasarani, tuapishwe, tuendelee na kazi ya kujenga taifa letu la Kenya. Asituletee. Sisi twasema kwa wapinzani wetu, wacheni vitisho. Mumesema mumeibiwa, mulikataa twende tufungue masanduku tuhesabu. Sasa mwatuambia ati masharti ni yenu. Hakuna masharti ya mtu. Wewe rudi kwa wananchi, na sisi tuko tayari kurudi kwa wananchi. Na kama unataka kujiondoa, wewe jiondoe. Usifikiria kwamba Kenya haitaendelea mbele, itaendelea mbele.